Iran. Iran. Ule mpira ito mpira biryani. Si ule mluko mwacheza nye? Mkutio kwa pale. Naiombea kwa huku. Kama na isusa. Bwana ye. Atali. Naliona machiana ndani ya 18 wenyewe. Nga. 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 Irani nachoshukulumie ndio nilitoka mimi ndio nikaingia. Nafahamu hilo kwa kunifuata nyuma nyuma tu. Nafahamu si ndio maana nilitangulia mimi kupata goli ukafuata wewe. Na ikawa draw. Mganga naye mbala yule. Ila jirani nina wasiwasi. Nini tena shida? Yaani kama sio Onyango basi babake Onyango atakuwa mimi babu yangu. Ngoza maadili. Sasa ninakosa vipi maadili? Sasa Onyango angelia naje hapo. Ha wewe uliona kile kichwa? Si ndio maana nilikuwa goli. Achana na lile goli kitu kilichotumika mpaka goli likaingia. Sasa jamani si nkichwa? Cha nani? Onyango. Haya, wafananishaje na hichi? Gwili! Aise jirani wewe na Onyango ndugu. Hapo na ndugu. Nisikilize vizuri. Niko kichwa kata basikeli. Ila jirani chonikwambia ukweli, kuna kijana anajifanya nakimbia yule. Amtaje jina. Wewe makini sana. Amtaje jina. Huyu bwana Onyango akamkimbiza wewe na angekuwa na karibu angempiga kichwa. Akaona mngangania akaanguka akaleta penalti. Na kingine jirani mmekosa uzalendo na zikani timu nzima tu wageni. Hiyo timu nzima wageni ni ya babako. Huyo Faisali huyo naye katoka Kongo yule sio? Jirani! Hatuwezaki kuzungumza tukamaliza kwa amani sisi. Kaa Onyango. Nimeatafuta mwenyewe haya naye. Haya! Ipo siku yako Onyango. Sema Onyango naye ana kichwa kaa.